Mimi ni dereva wa 2NK. Sasa siwezi enda. Nikienda nakuta huko kumefungwa. Mimi ni dereva mkubwa sana wa 2NK sako. Sasa nikienda nakuta mama yangu amefukuzwa kila kitu. Sasa nikiwa hapa wakuji. Nikienda job hizi kidogo wanakuja. Sasa tunaumia hapa. Na hakuna pahali popote tumepewa pa kulima. Kwa majina, naitwa Rafael Mburu Kalioki. Hii shamba inaitwa Ngenda Farm. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Baba yangu nilimkuta akiwa hapa. Tukakata hii shamba kutoka shares, kutoka Katondo. Hii shamba inaitwa Ngenda Farm. Sasa vile tulikuja hapa, mimi nilikuja hapa nikiwa katoto kadogo sana. Nilikuja hapa 1981, nikiwa katoto, nilikuwa na karibu mwaka. Sasa baba yangu, wakakata share. Share moja walikuwa napewa eka mbili kwa hii shamba. Wakati sasa mzee amekufa, amekufia hapa, amezikwa hapa. Sasa shamba ndio Stima Sako ikauzwa. Ikauziwa na Stima Sako na Ngenda. Wale watu wakatondo wakauza hii shamba. Sasa vile waliuza, baba yangu sasa, tukaambiwa tuishi hapa. Tukaishi hapa, sasa tukaambiwa wakati utaishi hapa. Wakati shamba itagaiwa, baba yangu alikuwa wa shambili. Tutakatiwa tu wapi? Hapa. Sasa watu waliuzia Stima Sako. Sasa Stima Sako nao inatufukuza. Walisema waliuziwa mashamba. Hebu, tuko kwa Stima Sako. Stima Sako ikauziwa hii shamba. Kama sisi bado tuko wapi? Tuko ndani. Na fikiri mnajionea vile miti tumeweka hapa kwa hii shamba. Sasa wanakuja wanatuwekea paka fence, paka inje, hakuna kulima, hakuna kupanda. Tunaambiwa sasa paka hii kesi imepelekwa kotini. Kuenda kotini wako na pesa kutuliko. Sisi hatuna kitu. Tunaenda tunafunikwa. Tunaenda tunafunikwa. Sasa sisi tunaona tunapotelea. Hii kesi imewekwa paka kotini. Na tulikuja hapa, mimi nilikuja nikiwa kijana kadogo sana. Mimi nikuzaliwa kwangu ni 87, ni 80. Sasa hii ni miaka ngapi paka sasa hii? Kesi inapelekwa kotini inaenda. Sasa ni kunyang'anywa, tunanyang'anywa. Mama yangu sasa hivi amezeeka. Mimi sasa hivi nimeelekea bado miaka yangu inaendelea kuenda. Baba yangu tumeishi hapa, amekufia hapa. Sasa sisi ni kufukuza tunafukuzwa. Na shamba ni yetu na tunanyang'anywa sasa. Tutafanya nini? Na makaratasi ya shamba paka vile tulifanya tuko na kila kitu. Hakuna kitu hatuna. Sasa tunaonekana tunanyang'anywa shamba. Tutafanya hapa ni kashofe. Kanzura wa hapa anaitwa Taram. Ningeomba wakuje hata wajione. Vile watu wenye wako chini vile tunaumia. Mimi ni dereva wa 2NK. Sasa siwezi enda. Nikienda nakuta huko kumefungwa. Mimi ni dereva mkubwa sana wa 2NK sako. Sasa nikienda nakuta mama yangu amefukuzwa kila kitu. Sasa nikiwa hapa wakuje. Nikienda job hizi kidogo wanakuja. Sasa tunaumia hapa. Na hakuna pahali popote tumepewa pa kulima.